governor in Kenya. Asante sana baba. Asante abu sana. Basi, ndugu zangu ni delegates, baba kinara wetu na viongozi wote. Kama nilivyotangulia kusema, kwanza azimio letu kama alivyosema Abdul Samad, sisi kama magavana wa ODM katika Kenya nzima, hivi juzi juzi tulikuwa na mkutano na baba pale Mombasa, na tayari nimeshaagiza ofisi ya baba the next ODM governors conference, mimi nitasponsor ikuwe Kilifi, tuchukue stock ya 1.5 years later ama 2 years later. Sisi tunataka ikija wakati wa election between sisi na UDA tuwe tunashindana ni magavana gani wamedeliver service kwa wananchi wao. Hiyo ndio itafanya baba a concentrate na zile counties ambazo hakuna governor wa ODM. Hataki baba aje Kilifi aanze kuuliza ni wapi kumejengwa nini. Tunataka tuwe kielelezo ili wakati mkiwa mashinani hata nyinyi mjivunie kupata wafuasi. Na hiyo ndio malengo niko nayo. Malengo haya mengine tumeongea mambo ya vile chama watasimama pamoja. Mimi na free juice niliwaambia wazi wale delegates nilikutana pale Kilifi kwamba hakuna malengo mengine hapa. Malengo ni tushikane tufanye kazi pamoja. Na inauzi kama wewe utakuwa ni mwanachama wa ODM na wewe ndio wa kwanza kupiga serikali ya ODM ya Kilifi. Kama una shida kuja kwa ofisi yako, wewe niambie kwa macho Mungaro, hapa ni mbaya, hapa ni nzuri, hapa ni mbaya. Ah, no problem. Tunakubaliana? Mimi napenda kukosolewa kwa sababu kila mkinikosoa nitafanya zaidi. Usikosoe tu kwa kukosoa. Kosoa ili turekebishe Kilifi iende mbele, kwa sababu Kilifi ikiamka kila mtu kipata sifa, sifa kwa sababu sisi ni wanachama wa ODM. Kwa hivyo nasema tushirikiane tukiwa viongozi ambao sisi tukubaliane tufanye kazi pamoja, tuweze kushirikiana, na hiyo peke yake ndio itatufanya tusonge mbele. Kwa hivyo nataka kuambia ndugu zangu, nikisimama hapa sina kinyongo na mtu yoyote. Tufanyeni kazi kwa sababu kila tukifanya kazi kwa bidii sifa itakuwa kwa kila mtu. Na nimesema, unajua kila tukijivuta chini wale maadui wetu watakuwa na furaha kwamba siata wameshindwa na kazi. Wewe nikiweka nguzo, wewe njoo ulete mabati, ama sivyo? Ndio tufanye kazi. Sote tumechaguliwa kama viongozi, tushirikiane ili baada ya kipindi chetu tukianza campaign tuwe kielelezo kwa wale wengine. Na mimi sina shaka tayari tumeweka hatua moja juzi, kila mtoto wa Kilifi ambaye amefanya vizuri kwenda shule ya kitaifa amelipiwa fee. Kama kuna mmoja amebaki nyumbani mlete, bado pesa tuko nayo. MPCA sahi watakuwa na yao wiki ijayo 350 million, waanze kupeana wale wamebaki. Waheshimiwa wabunge wamepata basari sasa. Hiyo timu yote ikishikana pamoja kuchukua wale wengine waliobaki, sioni sababu ya mtoto wa Kilifi asiende shule ya upili. Kwa hivyo nikisimama hapa ndugu zangu, najua baba akirudi, wacha kidogo niwapatishe hadithi, sio? Wakati akirudi, lakini nataka tukubaliane kwamba sisi sote ni jamii moja. Na tukiwa kwa ODM nimesema muhimu tu ni kuheshimiana, kila mtu aheshimu mwenzake. Wakati wa kampeni nilisema juzi, utafika ama utafika? Hapo itakuwa moment kila mtu afanye kazi yake. Kwa sasa mimi nifanye yangu kama gavana, wajumbe wafanye yao, na sote tukifanya kwa uchache wetu itakuwa rahisi kila mtu kuweza kupata fursa ya hiyo kazi. Kwa sababu baba anarudi sasa, alikuwa na keep busy kwa sababu nitaongea kule magarini, wacha akija akisimama kwa kiti alafu nitamuita sasa.
bas kwa sababu baba amerudi acha nimalize nikisema hivi wale ndugu zetu wote ambao juzi walipokelewa na baba kule Nairobi na wako nimeona wengine wako hapa nimeona nyundo kuna wale ambao wako hapa wote tabadeni simameni hebu mnyoshe mkono tuone wale ambao wako hapa kwa home eh haya asanteni asanteni tuwatambua na karibuni sana tusafanya kazi pamoja ili tujenge ODM Mtapoa nafasi kule tukiwa kwa mkutano mseme jambo. Kwa sasa yote naomba kwa heshima na unyenyekevu. Musimame tumkaribishe baba atuzungumzie na atuzungumzie angoje kwanza hebu ketini kwanza. Kwanza simameni tu ndio hata mkoe nini. Musimame tukaribishe deputy party leader Oparanyan awasalimie halafu tamualika baba na pia tutoe udhuru kwa ndugu yetu deputy party leader Ali Hassan Joho mnajua amesafiri na tumai angekuwa around pia angekuwa na sisi hapa sisi hata lazima tutambue pia wakwetu ama vipi nikisema hivyo nimekosea mtu basi kwa hivyo mimi nampatia ndugu yangu Paranya awaongeleshe alafu amkaribishe baba azungumze nasi karibu sana governor ah tuketi ODM Basi mimi nitaongea kwa ufupi kabisa. Kwanza nataka nimshukuru nyinyi wote kuwa hapa siku ya leo. Na mimi mwenyewe nimekuja hapa nikiandamana na baba